Hello, habari. Naitwa Coach Basanga, Life Coach and Business Consultants. Leo nataka niseme kitu kimoja kwamba unapoamua kufanya vitu vyako kwenye maisha, usifanye ili watu wakuone. Kwa sababu usichokijua ni kwamba wasipoonyesha wamekuona, utaumia sana. And other time, unaweza hata usiendelee. Fanya kitu chochote unachotaka kukifanya kwenye maisha yako kwa sababu umeamua kukifanya, ili hata watu wasipoonyesha kwamba wamekuona kwenye kile unachokifanya, uendelee kukifanya. Halafu usichokijua ni kwamba kila unavyoendelea kukifanya na unavyoendelea kufanikiwa, ndivyo wanavyoanza kuanza kukuonyesha kwamba wamekuona unafanya. Chochote unachokifanya kwenye maisha yako, kifanye kwa sababu umeamua kufanya, na usikifanye kwa sababu watu wakuone unafanya. Wasipoonyesha wamekuona, ni rahisi sana kukata tamaa. Naitwa Coach Basanga, Life Coach and Business Consultants. Endelea kujifunza kupitia mitandao yangu ya kijamii. Kwenye Instagram ni Coach Basanga, YouTube unaweza kusubscribe ni Yemko TV, lakini Facebook ni Mohamed Basanga. Kutakia kila laheri. Ciao.